Umekuwa na tirati ishi na tumbo. Sayo nasikia jema. Umepona. Situende mama. Mama amepona tirati ishi. Mungu akubariki sana mama. Mpe Yesu makofi mazuri. Pastor, I'm so happy I've seen you. I was in Mombasa. I've been sick for 3 years. But right now I've been studying. I've never stood for so long. You've been using this. No. This is for what? I've just supporting my back. Baba, your tazi regeshwe leo. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Nguvu za Mungu zitashuka hapa katikati ya watu. Nyota ikishuka kwa mtu inaweza ikampiga ikamwangusha. It is the true power of God. Sema na Daudi akapata nyota akawa mfalme akaacha kujezea kondoo gitaa. Popote pale walikuweka Yesu anakutoa huko. Nyota yako inapatikana leo katika jina la Yesu. Sijasikia moja Jesus. Yeah.